Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Demon TV, kipindi hewani ni afya yangu. Tuweze kufahamu faida za kutumia chumvi mara kwa mara. Na hii tumekuwa tukitumia katika vyakula vyetu vya kila siku, lakini pengine hatufahamu ni zipi faida za kutumia chumvi mara kwa mara, ama kila wakati pindi ambapo tunakuwa tumeunga chakula fulani ama tumeandaa msosi, basi kabla haujasosi ukaweza kutia kachumvi ama ukaweza kuweka kachumvi. Hii itasaidia vitu gani ama kuna faida gani ambazo unaweza ukazipata? Shosho, basi ungana na mimi tuweze kuzifahamu faida hizo. Ni kwamba hii inasaidia sana mwili wako kuweza kuweka hydrated, yani mwili wako unakuwa muda wote uko vizuri, hasa zaidi katika mazingira yale ya kukua na asili ya majimaji ama kukua na asili ambayo inakuwa ni ya unyevu unyevu. Inaweza ikawa ni katika ngozi, lakini pia hata mazingira yale ya ndani. Na hii ni kwa sababu unatumia vizuri chumvi, ama tunasema chumvi unaitumia mara kwa mara kwenye misosi ama kwenye vyakula fulani fulani ambavyo unakuwa ukipika ama ukiandaa. Lakini pia hii inakusaidia sana kuweza kuhakikisha kwamba pamoja na unyevu unyevu huu ambao unapatikana, lakini pia unyevu unyevu huu ambao unapatikana kutokana na hii chumvi, ni kwamba mwisho wa siku kuna madini mfano kama vile sodium na potassium ambavyo huwa vinapatikana kwa mwili ama ndani ya miili yetu, ambavyo hivi huwa vinasaidia sana katika mambo mengi. Na hivi huwa vinaweza kubalansiwa vizuri pindi ambapo kunakuwa na hii chumvi. Sasa madini haya yakizidi ama yakikithiri, yanaweza yakawa ni sababu ya matatizo fulani fulani. Sasa chumvi inasaidia kwenda kuweza kubalansi ama kuweza kuweka vitu kwa usawa zaidi. Sasa kwa hiyo ndo maana unapotumia chumvi ni kitu na ambayo inakusaidia kwenye mengi, sema tu unakuwa haujui. Na wakati mwingine hii inaweza ikakuwezesha kuweza kufaidika kutokana na chumvi ambayo unakuwa ukitumia kwenye msosi ama kwenye vyakula. Lakini pia hii inasaidia sana kuweza kuhakikisha afya ya moyo wako inakuwa katika mstari. Kuna kitu ambayo tunaita mishipa ya damu, lakini pia kuna moyo. Basi hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikakaa kwa uzuri zaidi pindi ambapo unakuwa ukitumia chumvi, hasa chumvi ambayo tayari inakuwa imethibitishwa ama tayari imepimwa ya kwamba ina madini joto, lakini pia iko vizuri. Lakini pia hii inasaidia kuweza kuongeza madini chuma ama madini joto, ambayo ni ya muhimu zaidi kwa mwili, na haya ukiyakosa basi unaweza ukapatwa na kitu ambacho kinaitwa goita ama rovu. Na hii ni kwa sababu chumvi hiyo inakuwa tayari ina madini joto, lakini pia inakuwa na madini chuma ambayo mwisho wa siku yanakukinga kuweza kupata goita ama uvimbe ambao pengine unaweza kujitokeza katika sehemu fulani ya mwili wako. Na hii ni kwa sababu tayari unatumia chumvi yenye kiwango kizuri. Na chumvi ambayo inakuwa haina madini joto, basi kama utaitumia kwa muda mrefu, hii inaweza ikakusababishia matatizo hayo. Na hii inatakiwa basi utumie chumvi ambayo inakuwa imethibitishwa na shirika maalum la kiafya ambalo lipo nchini mwako. Sasa lakini pia husaidia sana kuweza kuhakikisha inakuzuia wewe na matatizo ya misuli kubana. Kuna wale watu unakuta pengine amekimbia ama pengine amecheza mpira ama pengine amefanya kitu fulani, basi misuli yake ikaanza kubana ama misuli yake ikawa inamkataza kuweza kufanya kile kitu, kwa sababu unakuta msuli ukibana, basi mtu baada ya kucheza mpira unakuta amelala uwanjani anaomba msaada, ni kwamba hawezi kucheza mpira. Na kwa sababu misuli inamgomea, inamkataza ya kwamba wewe usicheze mpira, ukicheza mpira sisi hatutaki. Kwa hiyo unakuta mtu imelala pale chini, inaanza kulia na kupiga mayowe. Sasa lakini kama utatumia chumvi ambayo iko vizuri, ina viwango vyote, hii itakusaidia sana kuweza kuepukana na matatizo hayo ya kubanwa kwa misuli. Lakini pia husaidia kuweza kuhakikisha kwamba afya yako ya mwili, lakini pia afya yako ile ya nervous system, basi inakuwa vizuri. Na neva ni kitu ambacho huwa kinasaidia sana kuweza kusafirisha taarifa kutoka sehemu moja kwenda kwenye ubongo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni kwenye kidole cha mwisho cha mguu, taarifa ikatoka huko ya kwamba kuna mtu imekukanyaga ama kuna mtu imekugusa hadi kwa ubongo. Na hii ni kazi ya mishipa hiyo maalumu ya fahamu ama inajulikana kama vile neva. Sasa kama utakuwa ukitumia chumvi ambayo ina kiwango kizuri, ni kwamba mishipa hii itakuwa active ama itafanya kazi kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Na pindi ambapo mishipa hii ya fahamu itashindwa kuweza kufanya kazi, basi ni dhahiri ya kwamba unaweza ukapatwa na matatizo
mfano kama vile kuparalyze. Ndo hii unasikia kwamba mtu haisi chochote kwenye upande wake mmoja wa mwili, ama kwenye kiungo fulani, ama kwenye kiungo fulani ya kwamba hawezi kusikia chochote. Embu imagine ya kwamba mtu anakugusa lakini huisi, ama unangatwa na simba lakini huisi maumivu. Sasa lakini pia huweza kusaidia kuimarisha ulalo ama usingizi pindi ambapo unakuwa umekwenda kulala. Basi kama utakuwa umetumia vizuri chumvi kwa kiwango ambacho kinatakiwa, kwa kiwango ambacho hakizidi sana cha wastani, na chumvi hiyo ni bora, basi moja kwa moja usingizi wako pia unaweza ukawa maridadi, pozitive na pozikibisha, ukaweza kulala vizuri tena kwa furaha, lakini pia ukaweza kuenjoy usingizi wako. Sasa na hii ni kwa sababu ni kitu ambayo inakuwa imekaa vizuri sana. Kwa hiyo hizo ndizo faida za chumvi. Kwa hiyo usipuuzie kuweza kutumia chumvi kwenye chakula yoyote ambayo unakula, lakini isiwe ni chumvi ya kuweza kuzidi, ama isiwe ni chumvi kavu kavu. Kwa sababu hapa nimeongea hivi, basi kuna mwingine utakuta anaenda kubugia kopo zima la chumvi. Wewe acha kujitia hasara, lakini pia acha kuweza kujiingiza kwenye matatizo. Kwa sababu ukikula chumvi kopo nzima, basi inaweza ikakuletea matatizo kwa mwili wako. Badala ukapona, basi ukaanza kugonjeka. Nikushukuru sana, niseme asante. Bye bye. Na kipindi chako hewani basi kilikuwa ni Afya Yangu, na hii ni channel yako pendwa ya Dimend TV. Sasa. So.